na singeli na ilani, singeli na ilani mpaka vichaa wenyewe waanze ukikataa. Kwenye mabasi ikataliwe, kwenye maduka ikataliwe, njia pande ikataliwe, vichaa nao waikatae, na hata wale waliologwa nao waikatae singeli. Yeremia hiyo 11 mstari wa 14. Basi usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua watu hawa, maana sitawasikia wakati watakaponililia kwa ajili ya taabu yao. Kwa nini? Kwa sababu leo hii utajiona mjanja kutangaza mziki wa singeli eti ndio mziki ambao ni utambulisho. Ati kweli? Wizara na nchi imeamua tuchukue mziki mmoja tuufanye kuwa ndio alama ya Tanzania. Hii haina maana ya miziki mingine imewekwa pando, la hasha. Lakini tumeona umefika wakati sasa kujitanabahisha kama taifa. Ili dunia nzima ikisikia tu wimbo huo inajua hii ni Tanzania. Ikisikia mirindimo hiyo inajua hii ni Tanzania. Na mziki ambao tumeona tuufanye hivyo ni singeli. Uwezi ukasema singeli ndio alama ya watu wanacheza na kanga moja, wanacheza nusu uchi. Ni roza zinaa. Roza zinaa kwenye taifa. Roza zinaa mbaya. Watu wanaimba ushoga, wanashabikia uchafu. Ndio mnasema taifa lenu ndio alama yake ndio hiyo. Mmetafuta mafuriko, mmetafuta mavolkano, mmetafuta vita, mmechoka na msitusumbue kuombea nchi. Huku bovu mnauruhusu. Come on. Nimesema mwisho wa singeli ni nini? Yaani wewe ukishacheza singeli inakusapoti, inakusaidia, inakuchochea ukafanye nini? Unakuta mwisho wake inakupelekea kuzini. Basi ndio maana Biblia na Mungu anasema kwamba anatoa agizo sasa katika Yeremia 7 mstari wa 16. Anasema kwamba basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Jamani, tuombee nchi, tuombee amani itawale. Amani haiwezi kutawala ikiwa wazinifu wametawala. Haitawali hata siku moja, kwa sababu huyu atatamani achepuke na mke wa huyu, na huyu atatamani achepuke na mke wa huyu. Mwisho wake ni nini? Si ni kuchomana visu? Alafu hapo katikati mnataka watumishi wa Mungu tutokeze tuanze kuwaombea. Biblia inakataa, inasema usinisihi kwa ajili yao, wala usiwaombee, kwa sababu sitakusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu wanatangaza vitu ambavyo sivyo katika dunia hii. Kwenye Tanzania yetu hii wanatangaza vitu ambavyo ni vya aibu hata kuvisema. Chanzo cha kutangaza kwamba singeli eti ndo mziki ambao utakaojulikana katika nchi yetu, ili Tanzania ijulikane kwamba ni Tanzania, basi ijulikane kwa singeli, ni kwa sababu ya kuyakataa maneno ya Mungu au maonyo ya Mungu na kuanza kukifurahia kitu ambacho kina maangamivu. Kwa sababu mwisho wa kucheza singeli ni nini? Ukiangalia unakuta mwisho wa kucheza singeli ni kwenda kuzini, ni uzinifu. Kwa nini kisiweko kitu cha kitaifa tutakachotangaza, kitakacholeta maana kwamba jamani hiki ndo kitu ambacho tutakitangaza? Sikiliza, mimi ni mtu wa Mungu ambaye lazima niseme mambo kama haya kwa sababu nimo katika nchi yangu ya Tanzania ambayo Mungu kaamua kuniweka katika nchi hii kwa makusudi kabisa. Yawezekana Mungu akaifanya Tanzania ikawa bustani ya Edeni, ila sio kwa mambo ya kijinga. Ataifanya kuwa bustani ya Edeni kwa sababu sisi binadamu tumejitambua. Sikiliza, Yeremia 7 mstari wa 8. Angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia kitu. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuwapa kwa uongo na kumfikizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Mtaua na kuiba, mtaua na kuiba mpaka lini? Na kuzini mpaka lini? Hata kama kitabu cha Biblia ni hadithi za watu wazungu, sijui za nini, hata elimu mliosoma imetokana na wazungu. Sasa kwa nini ukisoma kitabu hiki unakuta kimeelimisha sana watu kuacha ubaya, lakini ukisoma vitabu vingine vinachochea uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini mtu hawezi kuacha?
ijapokuwa amesoma lakini hawezi kuacha. Lakini mtu anaweza kasoma maandiko haya azinie na mwanamke, hana akili kabisa. Maana ujitengenezaji jeraha ambayo haitafutika siku zake zote. Ukisikia hii unaona kabisa kweli nikizini inakuwa kopo, kweli nikizini inakuwa sina akili. Lakini tukizungumza maneno kama haya tunaonekana wapinzani katika nchi hii. Mimi nawaambieni watu wa Mungu, Mungu amekataa kabisa kuwaombea watu ambao wanajijua tunakosea alafu wanakosea makusudi. 14:11 Yeremia hiyo 14:11 inasema kwamba naye Bwana akaniambia usiwaombee watu hawa wapate heri. Kwa nini? Yaani anasema wafungapo wanijapo mimi sitawasikia. Kwa nini hao watu hawasikii? Yaani vitu vya kutangaza katika nchi yetu ni vitu vya aibu. Tumeshindwa kutangaza hata kitu cha akili hata kimoja. Kuna mambo fulani ambayo anayapigia kelele Gwajima anasema kwamba jamani, tungekuwa na gesi, tungekuwa tunakuwa ni watu wenye akili, wenye kutambua miaka 50 mbele kuna kitu gani ambacho tutakifanya kitaleta tija kwenye jamii yetu. Anasema kwamba kuna wakati watoto wetu watakuja kuchapa makaburi yetu kwamba wazazi wetu mbona hamna akili. Anazungumza mambo kama hayo. Kwa nini tusijadili mambo ya akili? Tunajadili vitu vya singeli. Singeli inatupeleka wapi? Haya, nikiongea hivi, mke Mbarikiwa tu akiwakuta mabaya mnaanza kulia. Yakinikuta mabaya kulia nitalia tu. Sio kwamba sio binadamu, ni binadamu, kulia nitalia tu. Ila lazima nikwambie kwamba haya ni makosa makubwa sana. Kufanya mambo kama haya ni chukizo kubwa sana mbele za Mungu. Haifai kabisa katika jamii. Haifai kabisa. Utalilia kwamba jamani kizazi cha mashoga, kizazi cha nini? Kumbe kimetengenezwa na mfumo fulani tu wa mziki. Unapomchezesha mtu mziki kama huo, unamaanisha nini? Ajaze nini kichwani? Si aende naye akatesti kinachofanyika pale. Kwa unakuta ujinga na watoto watakulia katika kizazi kiovu cha nyoka kisichosikia. Hata ukijaribu kukionya hakitasikia. Tena kuanzia wazazi wao mpaka watoto hawatasikia. Watakuwa ni watu wenye masikio yaliyo juu. Kwa nini? Kwa sababu wameamua kufuata mambo yenye machukizo. Na Biblia inasema usiwaombee watu hawa kwa sababu sitawasikia. Toka lini singeli ketwa nchi iliyojaa umaskini uliotosha namna hii? Nchi ambayo mambo mengi hayaendi, unasema alama yetu, umekosa wimbo wa kutangaza. Kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa. Waziri unasema singeli ndio wimbo wa taifa, alama ya taifa. Mmeshachoka alafu mnasumbua tombenchi. Mtaiombea wenyewe. Kuna siku yakitokea mabaya tutayaacha. Kwa sababu alama yetu ya taifa moja wapo hili taifa kulijua ni kucheza uchi. Naendelea, niko kwenye zamu yangu. Niko hapa mbele za Mungu. Niko hapa mbele za Mungu. Niko hapa mbele za Mungu. Hamtakuja kupona. Mtaingia pabaya mno. Si kwamba tusikii tunasikia. Si kwamba tuoni tunaona. Wewe ukasema wadada wenye kanda moja wanaimba unamwajua maji nguo imeingia ndani, unasema ndio itakayotutambulisha taifa letu, wimbo utakayotutambulisha. Na kama hii ni familia ambayo imeamua TV yao kuwashwa mambo yoyote kwenye TV, watu wanacheza nusu uchi, nisikilize na unasikiza huko nyumbani. Kama ni familia yenu ndio mmeamua mweke wadada wa dunia, nyimbo za duniani hizi, waimbaji wa duniani hawa wanaimba matusi, ndio sawa na mtu mmoja anasema singeli ndio alama ya taifa hili, ndio wimbo utakaye kutambulisha. Na lani singeli mpaka na aliyesema naye namkataa kwa jina la Yesu. Ukiona kuna kitu kinalia, ujue kuna mtu anakipiga hicho kitu. Na ukiona kinalia, ujue hiyo ngoma imewambwa na yule anayeipiga anajisikia vizuri kwa sababu eti inalia vizuri.
ya mtesaji itachezwa vizuri sana, na watu wote watafurahi, kwa sababu yeye alifurahia wenzake walipokuwa wanalia. Mwanadamu, usijisahau, na wewe ni ngozi ile ile. Tulichotofautiana ni cheo au mali au mamlaka tu, lakini ubinadamu wetu ni ule ule. Hivyo ngozi yako itakapopigwa vizuri, watu watacheza, watu wataweka sikukuu kwa sababu yako. Hivi sisi tunaepusha mambo kama hayo.